Bingwa wa mara mbili Olimpiki ambaye pia ni bingwa wa dunia katika mbio za mita 1500 Faith Kipyegon atapambana tena na Laura Muir wa Uingereza katika mkondo wa tatu wa msururu wa Diamond League utakaoandaliwa mjini Rome Ijumaa hii. Mshindi wa nishani ya fedha ya dunia katika mbio za mita 5000 Jacob Krop pia atashiriki mjini Rome akijiandaa kwa mashindano ya dunia yatakayoandaliwa jijini Budapest, Hungary baadaye mwaka huu. Miaka miwili iliyopita, Faith Kipyegon alishindwa na Mwolanzi Sifan Hassan katika mojawapo ya mbio zenye ukinzani mkubwa, na atakuwa kinuia kushinda mkondo huo wa Florence akijiandaa kwa mashindano ya dunia jijini Budapest mwezi Agosti. Kipyegon, ambaye aliweka rekodi ya kitaifa ya dakika 3 sekunde 53.91 mjini Florence mwaka 2021, anajivunia kutoa ubingwa wa Olimpiki katika mbio za mita 1500 mara mbili na dhahabu mbili za dunia. Katika msimu wake wa kwanza huko Doha, Kipyegon aliandikisha muda wa dakika 3 na sekunde 58.57. Muya ni bingwa wa bara Ulaya katika makala mawili yaliyopita, mshindi wa medali ya fedha ya mbio za Olimpiki na medali ya shaba ya dunia. Pia anashikilia rekodi ya Uingereza ya dakika 3 sekunde 54.50 na ni mshindi mara mbili wa Diamond League. Mshindi wa medali ya fedha kwenye mashindano ya dunia katika mbio za mita 5000 Jacob Krop pia atashiriki dhidi ya Mkenya mwenzake Nicholas Kipkoril. Mwanariadha anayeshikilia rekodi ya Afrika ya mbio za mita 100 Ferdinando Manyala pia analenga kutoa ushindi baada ya kumaliza watatu mjini Rabat weekend iliyopita. Atakimbia dhidi ya Fred Kelly wa Marekani na Simbine Akani wa Afrika Kusini. Hi Fred Curly. Beatrice Chepkoech, Jacqueline Chepkoech na Fancy Cherono pia watawania ushindi kwenye mbio za mita 3000 kuruka viunzi na kidibu cha maji. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo. Massive performance.